Zoom in. Zoom in. Kanyimu kama. Njikute bulungi nyonga ne bagaya wadage zako gana. Ne kamilo ni yato rose. Tebamula vye, kutebamula bakoru. Nuzula ingide ya isembo isi. Akubye kava ye. Na ye ono mulenzi wano babera na abono. Kana katedo kubera ne wizo kukubwa katute. Castillo. Castillo. Era bali wano bakagadeke sigiza na bakagamba enter the Canibran White buno wano. Na hiba wagena mtu wala. Wagena bawa elekila. Na hiba wano wana limit cross country. V8 yenyini ya avuga. Bloody. Tacha inazaba. Yes, sir.